Welcome to Road to Pro, where the goal of this show is to impact and provide value where we can. This is part 2. We're here with the man himself, Mr. Ray Omondi, the striker himself. So when we finished part 1, the last question I asked him was, what's the difference between a player that will become pro and one that would not become pro? So Ray, what's the difference? Kuna 3 aspects. Yeah. Ya kwanza ni individual talent. There are players that are very talented. Yeah. The second one is personality. Because now kuna wale hawako fiti, but they are very hardworking. Then the third part is players wenye wametoka kwa different social environments. Yeah. So players wakikam pale mimi na train, I have to incorporate all the 3 parts. Yeah. Kuna mmoja mwenye ako fiti, lakini he doesn't work hard. Normally, Africa wale wazee work hard hawafiki. But there are players who are not very good. Na wanatoka kwa backgrounds zenye haziko fiti, lakini wanataka tu work hard. That's all they know. Yeah, so at first point, mimi nitacheki if I can help out na mzazi kutry kumsupport, kumempower, akuwe a better player. That's what I do. If I think hauko fiti, yeah, kwa ile level nafikiri, if you're late, if let's say you come to my session and you're 20 or 24, yeah, and I feel 24 is a little late. So what I do is I normally try and get them scholarships or links to go to school. Maybe wanaweza cheza ball wakiendelea na masomo. But the younger players who make sure wanna get the best opportunity, na try to give my best to make sure wako tayari by the time they are 18, 19 kuenda Europe. So umesema the one thing that itadetermine player umesema ni personality, hard work na individual talent. Yes. And then what happens to the players that have because me have seen players wenye ni normal lakini hawaja go pro. What do you think has happened to them? Juu wako poa, yani wako na the hard work na wako na the talent. What do you think actually happens to them? The problem is when they get to 20, that's youth football, senior football, yeah. So when you're 20, we expect you to be very good technique-wise, and umecheza games mob pia. So if you're good na umechelewa, what happens ni they lose hope. Yeah. So wanna lose interest ya ball because it's very tough. Hapa hivi Kenya kama una play na hailipi, maybe you don't get recognition for it, ujapata opportunity at these clubs za KPL. So normally people lose this interest. Hiyo ndo kitu hiyo ndo gap mimi na try ku bridge. We can't be losing a lot of players who are very talented even to watch a ball. That's not the best way. Na trying to make sure wana now get early. By the time they're 20, 21, 22, we try and get them opportunities abroad. That's the best tunaweza do, because if you don't help them your time, then utawa lose, wataingia kwa vitu zingine. Yeah, na hii life ni about supporting each other and empowering the youth. So wewe unasema ni juu ma players hawana opportunities kutoka 20? We have too many players, and our league has we have very few clubs that can pay players. So normally, so kila mtu atacheza KPL, unfortunately. So kila mtu atacheza NSL. Hizo league below NSL, miss is rate. If you want to go to Europe, unafaa kwa league better than NSL na KPL. So ama players wote wengine wataenda wapi? So we need to start nurturing them early, to make sure mazee wasifike point wana lose interest kwa ball, because tuna lose a lot of talents. Wenye mazee mimi nafikiri wanaweza tusaidia mbele. Nani anasema, Napoleon anasemanga, whoever has the youth has the future. So hapo ndo ball iko. Ball iko kwa wase experience, ball iko hapo kwa ma youth. Nataka kurudia part umesema ya opportunities, na umesema that
ama players wakikosa kupata opportunities wanaingianga mambo tricky. Yeah. So so wakipata opportunities unataka kusema hata ingia mambo tricky. Yeah, if a youth gets an opportunity to better himself financially and also as a person, then itamsaidia ku keep out of a lot of other stuff. So sports ina build personality, bro. Inakutoa kwa peer pressure, inakutoa kwa mazee. Hauna time ya kudu hizo vitu zingine na mabest yako. Hauna time ya ku spend tu umetulia tu without doing anything. Inakuweka mazee uko na targets, you want to achieve things. You're just busy. So we need to use it as a tool to help the youth to achieve goals zao na just to change their lives if possible. So sasa from that it comes another question. What do you think some professional players become broke when nimecheki ma players wengine men ako na CV ingine kubwa lakini ako broke ana kitu ni kasi. Unajua hiyo kitu ni funny sana. Mwambie watu wangu kwa academy. Ile domi nilicheza nikicheza KPL, yeah, before I got injured. Hiyo dosi sijui pale ilienda. It's very funny to ball ni short career. Yeah, bado nacheza lakini ukiniuliza hiyo do ile enda wapi hizo allowances, I don't know. Siwezi explain. So what I think happens is tunafika point as footballers tuna get deal kubwa. Sasa nimesign Southampton. Yeah. So I'm over the moon about the deal. My family is happy, my friends are happy to make dough. And get hiyo do ina ni surprise. Do ina ni surprise mbaya. Hiyo ndio issue iko. So you can surprise, then I didn't plan on how to manage it. Anipata. So sahi Mbogua akienda apige deal Sporting Lisbon, my advisors wanatokeanga from nowhere. Wasa wanatokea tu sasa. Nakwambia Mbogua inafaa udu hivi na hivi na hivi. Si ati Mbogua is not a clever guy. Anataka kusikiza wasee. Maybe hiyo kitu memsurprise, unataka kusikiza wasee. Kila mtu ako na idea zake. So una invest kwa vitu zenye mazee you didn't want to invest in, even though doing a lost. That's why unapata players mazee wanapoteza do kwa vitu mob. Juu alipata wase wana advice aeke do hapa target profits. As a player inafaa unaweza fikiria. That's why your part ya ku sign mi huambia ma players wangu lazima muende chuo. Because handling a lot of cash itakushinda if you're not a clever person, if you're not educated, because now you'll have to maybe employ a different person to handle your finances. So but if you're a clever guy unaweza toboa. Na ukiemploy ni shida kubwa. Juadi Musa Otieno alikuwa atuambia story yake yenye mabesti walimdu. Yeah. Tricky. Yeah, Musa ni mse wangu sana. Musa ni legend maze. So kama yeye aligo through kitu kama hiyo, na pia mimi nimeface hiyo kitu from different. Nimeget ma player mabesti yangu wenye waligo through a lot wakiwa pro. Unaenda pale haujui maze venye life iko, unaanza kustay kwa hizo mahoteli fiti. By the time season inaisha ukiangalia ile ndio umekuwa ukitumia maze. It's a lot of cash. Yeah, so we need to be school on managing money. I think hiyo part pia, I think KPL inafaileta hizo wasota tufanyisha ma trainings ku manage those tukipata opportunity. Yeah. The financial education. Yeah. Na unaweza sema you're better off when you are a player right now money wise, managing money and yes, compared I would say that with I think what would you do differently? Hiyo inakam na age. I don't think at 22 year old anaweza fikiria venye mimi na sasa nafikiria I'm 28. Hatuwezi fikiria the same. At 22 year old nilikuwa natoka game, nataka tu unajua ile life poa, unaenda na maboys nini. Tena umepiga recovery, umerudi game, umeenda umepiga bao. Stardom inaanza kukam, unaanza wase wanakujua nini unafunga mabao. So I'll spend do ina lost allowances, I'll save. I think ningekuwa ukinirudisha hapo 22 ningesave do mob sana. Oh, so sahi ungekuwa 22 na hii brain yako sahi ungesave do. A lot of cash, yeah. Ningesave a lot of cash.
that I would use to take me to Europe to get a trial or do a deal or go to school. Ningejifanyia hizo vitu peke yangu na doo zangu. Ningekuwa nangoja mzee nitoe Nairobi, Kenya nifikishe Belgium for a trial. Ningetafuta trial mwenyewe ama nitafute to connect, pay my own ticket, get myself there. That's advice even for young players. Yeah, That's still advice. That's still advice. Na feel mbaya sana because usingoje msee atoke England, apite so many players in Europe, so many players in South America, akuje East Africa, apite West Africa kama East Africa, Nairobi to watch you play football. Hakuna kitu inaweza happen. Hakuna venye agent anaweza come all the way mpaka hapa. Hakuna. So normally advice yangu kwa watu wangu na even parents, get your kid there or get yourself there. If you can get yourself there, Europe, then you have a better chance ya kucheza top level. So watu wachukue initiative. Yeah, maze, usingoje msea kutoa hapo uende. Then uta lose hope kwa ball. Ukingoja maybe hauna godfather kwa hii game yetu, nobody is supporting you, utafika lini? But if you can maybe unaweza jipanga fiti, prepare yourself, train, then tafuta hizo vitu online. Saizi social media imesaidia a lot of things maze. Sasa unaweza angalia tu kwa LinkedIn, upige ma networking, get yourself a trial, an invite, get there, piga. Ulifika ukapiga, wasa wakikucheki, it's better than telling an agent kukam kukuocha hapa unaweza KPL. League yetu ni amateur league. Yeah, semi amateur league. So mbona atoke all the way kukam kukuocha hapa? Or if you are here, then you have to work hard and get to the KPL, work hard, score goals, get form into a national team, get caps. That's the other route that you can take. But not everyone ataget pia your route. So mimi napenda kukuwa na options mob so that sisi wote tunaweza pata opportunity to better our lives na sport yenye tunapenda. Okay. Yeah. So apart from that, what other advice would you have for young players? Aspiring pro footballers? Mimi nasema to just work on your basics. Na basics na mean techniques. Yeah. Okay. Techniques kupiga ile long ball, kuchange ball. Unajua shida ni hatuna education ya football Kenya. Working on your techniques is making sure you're heading, shooting, passing, dribbling. You're very good at those. Yeah, because ball ni kupass to ball na kucontrol. Utaget opportunity ya kushoot, utaget opportunity ya kucross. Hizi vitu zote zinakam na passing. If you know how to pass, hizo vitu zote unaweza ziwakia. Heading inakam kwa game, lazima utapiga head. So hizi ni vitu zote zenye zitakam kwa game. If you work on those things and you're very good at it, utakuwa fiti. Imanishi work leo once na useme kesho you are the best. Repetition is the key. Yeah. Spain, when I was in Spain, nilikuwa na watu wana train 2 hours a day, every single day. Mtu yako 10 years old. So at the end of the week, amechapa how many hours? 10 hours. 14. Kama anachapa Saturday na Sunday, that's 14. Sisi watu wetu wenye wako under 10 wana train Saturdays. Yeah, so anachapa ile 1 hour, alafu you're not the same level mazeo. By the time this guy is 17, anakushinda kwa technique because I may do so many times. It takes 10,000 hours for you to be a master at any skill that unataka kukua. So for the youth, if you have time and you want to play football, work on those techniques. Repeat hizo techniques maze. Kama unaenda training 2 hours, get yourself another 1 or 2 hours ya kuchapa extra. Kama unataka kucheza ball. Kama utaki kucheza ball, iache mapema, isikusumbue mbele. Usi waste time. Usi waste time. Do waste time. Then later on tena utakuwa unasema Bogua bana, si unitumie mpesa maze. Utakuwa unasumbua mabest yako. Jiwe ulipiga ball mpaka ukafika 35.
au kuiwacha. Kina Mbogo waliacha mapema ukaingia kwa vitu zingine zenye zinawasongesha mbele. Football pia iko na opportunities mob, sio ball tu. Tunaweza ingia kwa sports medicine, unaweza kuwa ma fitness trainer, unaweza kuwa coach. Nilidu coaching badge zangu hii wiki. Unaweza do vitu mob kwa ball, yeah. So usijifungie tu kwa nini. Unaweza hata the best players, kuna wale wazee wenye waliacha ball wakakama kwa makocha deadly. Coach wa Leipzig is young, Nagelsmann. And get is 36. Yeah, so mazee hizo ndo I think even though nafaa tusukume mazee sukuma, but think about it in a holistic way. Nataka kufika wapi? Yeah. Napenda the fact kwanza umesema hiyo kitu ya 10,000 is it hours? 10,000 hours to master something. Yeah, you know, for master. So Ray, I'll end this video here. No worries. So guys, thank you for watching this video till the end. Ray, unataka kuambia wa subscribe? Yeah, maze subscribe maze kwa hii show man. Umseni mtu wangu anapiga shughuli fiti maze, anatuempower sana. So asante man. So guys, subscribe. Until next time, keep smiling. Thanks man.